Sí está. ¿O cosa bebé? Ya, ¿cómo que bebé? ¿Cosa? ¿Caca? Uy, no pienso algo. No que la quise con ese algo. A mí yo con la cuangu, con la cuangu. Bien, nada más solo la coli. ¿Bebé? Yes, mamá. Con el cacao, a mí yo acabo. Acabo, mamá. Nashukuru kufahamu shemeji. Nashukuru pia kufahamu. Karibu sana. Nashukuru sana. Paka kako. Sawa sana. Na mefanana. Daniel. Mfana na kweli kila nikicheki macho yenu changanda. Hey babe. Kaka. Kama nilivyokuambia kwa awali, huyu ndo kila kitu kwangu. Huyu ndo mtu wa kumheshimu. Wakumsikiliza pia. Shemeji, jisikie kama uko nyumbani. Chochote kile utakachokuwa unakihitaji huko ndani, wapi. Unaweza kumwambia tu dada yako hapa, dada yako atakupa taarifa. Dada, mimi nashukuru. Siri ya mapenzi, siri. Oh siri. Oh siri. Asiri ya mapenzi. Mdomo ka kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea. Na siwezi ingiria ayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa. Nashukuru kwa sababu leo nimepata nafasi nzuri ya kukutana na shemeji macho kwa macho. Maana siku zote nikishinda nyumbani haonekani. Nikitoka nikirudi unaniambia wewe mtu alikuja. Busy wa kazi tu. Mimi naitwa Kaboma. Mimi naitwa Charles. Nice to meet you. Thank you bro. I'm hungry. Okay, maybe. Yeah. Mnashukuru kwa kuzidi kusujali. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda pia baby, lakini I'm hungry. I'm hungry. Okay, acha mimi niache nikwenda nitakula. Mimi chakula nini? Unajua chakula ninachokipenda. Yeah. Sasa. Kaka. Na. Usiendelee kusalimiana mjuani zaidi. Sawa. Baby, take care. Wow. Ni uwa mwaka uwe mtoto. Bwana. Sikutarajia kama unafahamiana na mwanamke. Hata mimi sikutegemea kabisa kukuona hapa. Huyo nimeshangaa sana. Sana, tena sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mwanamke. Japokuwa ni dada yako. Lakini jitahidi asijue kinachoendelea kwenye ishu yetu. Mr. Charles, labda nikuhakikishie kitu kimoja. Huyu kama alivyokwambia, huyu ni dada yangu ambaye kutoka mimi anafuata yeye. Anachokijua yeye ni kwamba nilipata matatizo, nikaenda jela, lakini kuna watu wakanisaidia nikatoka. After hapo, hajui chochote kinachoendelea. Na mpango wote tuliopanga unaenda sawa kama anavyotakiwa. Hajui chochote, na sitaruhusu ajue chochote. Niamini katika hilo. Si. Hilo ni jambo zuri, hilo ni jambo zuri sana na nimefurahi pia kusikia hivyo. Sababu mpango ni wasiri sana. Hili mtoto afahamu. Kwa hiyo, karibu sana shemeji. Ninadhani sio sehemu sahihi sana ya kuongea. Kwa hiyo, karibu nyumbani kwangu. Asante. Jamani, mara mwisho tulivyotoka hapa, nakumbuka tuliachiana kazi kuhusu yule chizi. Vipi, mmefikia wapi?
Sema kweli si vibaya. Ila ataingia kwenye kinyanga zangu. Nitamuonyesha huu hajema. Najua? Ha. Dungama, unamwelewa kweli huyu mweza? Lakini toka mara ya kwanza niliwaambia mimi nitadili naye. Niachieni mimi. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Haina haja ya kulumbana. Sawa. Kwa kuwa mimi na bosi tupo karibu sana, na mimi ni mkono wake wa kulia, na majukumu yote ameniachia mimi. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nipambane ili yeye asije kujua chochote. Na mbaya zaidi, akijua kwamba tuna hasara, mimi ndo nitakuwa matatizoni, na mimi sina mtu wa kumwachia familia yangu. Hivyo basi, mara mwisho tulipokuwa tunaongea hapa, mimi sikuondoka hivi hivi. Nilienda nikamfuatilia ule chizi, na najua nyendo zake zote. Hivyo imebaki kidogo, yani kamuda kadogo sana, mimi nalimaliza hiyo swala. Ah, afadhali hata wewe umejiongeza. Maana huyu sioni hata alichokifanya. Alafu mara mwisho nilitoa pesa hapa kwa ajili ya kufix ile hasara iliyotokea. Vipi? Nimefikia wapi? Sasa. Madam, tunaongelea masuala ya hii. Naleta masuala ya hela. Yeye inakuingia akilini mtu kuleta sultani, kuleta topi nyingine ndani ya topi. Inakuingia akilini kweli unadunga mara. Kweli? Ulia. Bora. Ukitoa kwamba huyu ni mwanamke. Eh. Na mke wa bosi. Hmm. Pia ni mfanyabiashara mwenzetu, wanawake kuhuri. Tunachokizungumzia hapa ni pesa. Na hiyo pesa sio 500. Sijui unanielewa. Kiukweli mimi hela kidogo nilikunia. Kidogo. Hivi, unajua unaleta masuala kwenye mambo ya hela? Dunkamao, unamwelewa huyu rafiki yako? Wewe niachie mimi huyu atalifix hili na kitu. Dunkamao, alafu uone kama yeye anavuka mipaka anifokea mbele yako. Kuna kitu gani? Yaani wewe mimi unanifokea mbele ya Dunkamao. Hata kama ni mwanamke, nakwambia tu ukweli. Kama ni mwanamke, dai vizuri, usinifokee. Eh. Sasa sikiliza. Nakupatia masaa hayo matatu. Kila kitu kiwe kimeshakaa sawa. Kwa sababu wewe naona unaleta masiala na pesa. Sasa masaa matatu kwa milioni 5 za kweli. Hata kama ingekuwa ni wewe, masaa matatu kwa milioni unaipata wapi? Hiyo pesa nilitoa kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kama uliitumia, ulikuwa unajua wapi utaitoa. Masaa hayo niliyokupatia, nataka kila kitu kiwe kimeshakaa sawa. Sasa usinikoromee, kwa sababu ukinikoromea unanipa hasira. Basi ngoja niwe, basi uniue. Ngoja, niue sasa. Nipigo niue. Nipigo niue. Niue kwako hapa hapa. Mpaka sasa hivi, Mr. Fogo hajajua chochote kuhusiana na wewe kuona tukio la madawa pale nyumbani kwake. Na aliyenipa kazi ya kukuchunguza wewe ni madam mke wa Mr. Fogo pamoja na Kuli. Na walifika mbali zaidi. Kuli alitaka yeye ndo achukue kazi ya kukuchunguza wewe. Na kwa ninavyomjua Kuli, kama angetambua chochote kuhusu wewe, basi huo ndo ungekuwa mwisho wako. Na kwa kuwa wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, nikaona bora hii kazi niichukue mimi. Huo unachokusii, kuwa makini ka ile familia haina watu wazuri, kuanzia madam Mr. Fogo pamoja na yule huyu mama. Unataka kuniambia huyu ameanza kuishi kama mimi na kile kimama? Na ni muda mrefu sana, hasa madam na kulia, kuna vitu naona haviko sawa. Yaani wao ndo wanasisitiza sana kwamba wewe una akili timamu na sio chizi. Asante sana kwa taarifa. Dunga, ninachoomba kutoka kwako, chochote mtakachojadili katika familia hii, basi niletee taarifa kwa wakati ili nijue jinsi gani nitaweza kujilinda.
ni njia gani nitumie kwa ajili ya kuepuka kifo? Maana nakiona kifo mbele yangu. Najua nilikuja kwa ajili ya uchunguzi wa mapenzi wa siri, siri ya mapenzi, lakini nikaja kuona kitu cha tofauti kabisa. Kutegemea kama Mr. Fogo anafanya biashara hii ni kama surprise kwangu. Nilivyoliona lile, sikuamini macho yangu. Nilitafakari sana. Sawa. Mi nafikiri nitakupambania na nitajitahidi sana isiri yako isifichuke, lakini kitu kimoja, kwenye kazi yako unaofanya, majukumu uliopewa na Mr. Fogo, hakikisha unafanya kazi lakini kwa umakini mkubwa. Akawii kugeuka. Nipo katika hatua za mwisho. Mpaka sasa nimeshamjua mwanaume anayedeti na mke Mr. Fogo, lakini siwezi kutoa taarifa moja kwa moja pasipokuwa na ushahidi, aidha wa picha ama video. Ikiwezekana nifanye connection au akute kabisa hai. Sawa kaka, ila kitu kingine, natamani kujua unachokichunguza, lakini sio kilichonileta. Kwa hiyo ipata majibu, nafikiri nami nitafahamu. Unajua nimekuja kwenye ile familia kwa ajili ya uchunguzi, na nilichokuwa nakichunguza ni mapenzi. Hii ni siri, ni siri ya mapenzi. Dadi, kweli nina furaha sana kwa sababu wewe ndio mwanamke pekee ambaye umekwenda kunishimisha na kunijia faraja kubwa sana kwangu, kwa sababu sikutarajia kwamba leo hii mimi ningekwenda kuitwa baba. Yaani, na nikwambie kitu kimoja, nitafanya vitu vingi sana kwa ajili yako, kwa sababu wewe ndio kitu pekee ambacho naweza nikakuthamini. Unajua najivunia, yani najivunia sana kwenda kuitwa baba. Yaani hakuna kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kwenye maisha yangu na kukitegemea. Ini kwanza, unajua sikuwahi kuwaza kama mimi nitakuja kuitwa baba. Unajua naitwa baba. Asante sana mama, kwa sababu umenipa zawadi nzuri sana kwenye maisha yangu. Swala kuitwa mtoto sio jambo dogo, unajua. Naomba nitulie sasa. Ngoja. Wewe, nakuuliza unaongea na nani? Nakuuliza wewe unaongea na nani? Kaona nipuuza. Unanidharau na uko. Ndugu yangu sikuoni siku hizi, na wala kunipi mrejesho wote ule pale. Nini shida? Bosi, ni kweli sijaonekana kwa muda kidogo, sababu nilipata changamoto ya kifamilia, na pia nilitetereka kiafya. So ndani ya hii wiki sikuwa sawa kwa kweli, nikasema nitulie, nikisha recover nitarudi tena kazini. Ondoa wasiwasi, tuko pamoja katika hili. Kaboma, ulipasa kunipatia mrejesho. Sasa nimekupa kazi ufanye. Yaani mimi sio nikufuatilia wewe. Kwa hiyo wewe unifuatilie uniambie bwana nini kambacho kinachoendelea. Sasa pale nyumbani sipati majibu yote. Sasa nitegemee nini sasa? Mr. Fogo, ndio maana nikakwambia ondoa wasiwasi. Mimi natambua majukumu yangu. Nitamani kupe ripoti zote kwa njia ya simu, lakini nikapata mashaka kidogo, maana siku hizo na haki sana simu, wasije wakasikia tunachokizungumza afu wakaelewa nini mimi na wewe tunakifanya. Nikasema nitapata time tu ya kuonana na wewe, lakini kuhakikishia kitu kimoja, nimebakisha sehemu ndogo tu ya kukamilisha shughuli yako nzima.
Hivyo jiandae na fungu langu. Na tayari nimeshatafuta passports. Takaboma. Mimi ndo nayekutegemea. Lazima nina wasiwasi. Kwa mimi nasi katika mazingira hatari sana. Afu ndio ndio tegemezi langu. Sasa nisipokuwa na wasiwasi, unafikiri nitegemee kitu gani? Ila nakutegemea sana. Yaani, kusala pesa tu. Kwa nifanye kazi yangu, nitakufurahisha zaidi. Basi nipe siku mbili, tatu hivi. Lazima nitaonekana maeneo yao. Na swala lako litakamilika. Okay. Wewe mama. Ah. Mungu anasaidia, kikubwa uzima. Bwana, mimi mambo yamezidi kuwa magumu. Naona mambo yamekuwa magumu, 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 sielewi. Bora hata ya nyuma yale ndio kusimulia. Sasa hivi yani ndio nimevuruga mambo hata sielewi. Hivyo ninavyokuambia sasa hivi. Nimemkuta mume wangu anaongea na simu, anaonekana kuna mwanamke kampa nini. Asiri ya mapenzi, mdomo ka kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afu kisha potezea. Na siwezi ingilia ayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo ya watu. Hapa nimeajiriwa, sifuate mambo ya watu.